katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hakuna haja ya kuinsaidia wa Kenya wapigane wenyewe kwa wenyewe. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Unajua serikali ngapi Kenya hii? Moja. Ni moja ama ni mbili? Moja. Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini uwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Ni kweli. Wera wa heshima sio utumwa. Tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao wa Kenya wanajivunia. Lakini ukikuja kila saa